Fiki unachezwa chini ya dirisha la kimataifa. Kwingineko, kiungo wa Tusker FC na timu ya taifa ya Uganda Cranes Shafik Bantambuze ameteuliwa mchezaji bora mwezi wa Novemba katika ligi kuu ya soka nchini. Bantambuze ambaye alifunga bao dhidi ya AFC Leopards lililohakikishia wanamvinyo taji la ligi msimu uliopita, kisha akawaongoza na kuwalaza Gor Mahia, alizoa kura 16, huku Calvin Odongo alikuwa klabu ya Posta Rangers akipata kura 15, naye mfungaji bora msimu uliopita Maka Makwata akipigiwa kura 11. Mchezaji huyo alikabidhiwa shilingi 100,000. It, but it reached a moment whereby I was like, I'm not gonna get, maybe it's over. And I was called yesterday and they told me that I have to attend, so I knew that maybe God have remembered what I was praying for. So I'm so happy about this. I feel so great being here. I done everything, because when we go, when we're looking about like two games which ended, me, I played every game of Tusker, and then we managed to take two trophies, and then I scored crucial games and I was coming from the defense. So if you nominate a striker and then you are like, you have to get, and me, I was just playing the back.